Poa. Ni nuna nyanya natoka moshi. Hii ni dawa. Dawa ya nini? Dawa ya kichwa. Wewe nikiwa mkonja ninawe hii. Hapana, hii haitumiwi na watoto wa shule. Inatumiwa na watu wazima kama mimi. Na nyanya. What? Uko lakini na umma ya kichwa so nipe. Hey! Na ukitumiwa utakuwa wazima. Kwani kuuliza kitu? Lea nilise. Kuli shisharamu wa kichwa. Kwa nini? Nipitia pale jikoni, nikapata moshi mingi. God have mercy upon us. Hello. Hey! Shishona nyanya dawa yake. Hey! Hey! Habana, moshi yote, sio hii dawa. Moshi ni inamiki. Lakini si ya hii dawa. Kama uko unataka kuniambia ya Shosh ilikuwa ya nini? Shosh alikuwa anapika chakula. Uko unanichanganya. Mimi sikuchanganyi. Ah, kumbe. Sikuniambia. Wewe nawe huku niuliza kitabu ningekuambia.